isuwe ya graphic engineering. Tiri mwono mbosha. Tambo charapa msoro pia yifu ya tiri. Mwona yiri pana ya. Mbosha kukata yifu. Yoshe utano. Yifu. Tika kwanza kutora soil sample. Kwa ya nisa kutestisa masoil sample zilebi. Tika kwanza kuona utifuwebi. Atinaka na NPK. Tika kwa tati saide utifuwa tawe zirao supplement. Kuma fertilizers. Mpasa fertilizers. Yoshe. Supplement ya chulu. Chamu kuona yifu. Kwa kwenu. I'm going to go to the house. Thank you.